kumlingana Mungu, kumlingana Mungu ndio kichwa au ndio ujumbe wetu wa leo. Kumlingana Mungu, kama Kiswahili, kumlingana Mungu kwa tafsiri rahisi ya kawaida kwa kila mtu ni kumtafuta Mungu au kumlilia Mungu kwa bidii. Kumlingana Mungu kwa tafsiri rahisi ni kumtafuta Mungu au kumhitaji Mungu kwa bidii. Kumlingana Mungu ni kutaka uso wake, ni kumhitaji Mungu kwa nia moja ya kumhitaji. Kumlingana Mungu ni kutafuta uso wa Mungu, ni kuwa na kiu ya Mungu, ni kumtamani Mungu, ni njaa ya kumhitaji Mungu kwenye maisha yako, ni hamu ya kumwona Mungu kwenye maisha yako, ni ile shauku kubwa anayokuwa nayo mtu kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 8. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa hiyo hasira ya Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan-Rishathaimu muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu yake mdogo na Karebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaziona habari hapa za wana wa Israeli walivyofanya machukizo mbele za Mungu, wakamhuzunisha Mungu, wakamuudhi Mungu kwa ibada zao za sanamu na mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu akawaachilia mikononi mwa huyu Kushan-Rishathaimu kwa muda wa miaka 8. Akawaachilia yule mtu, akawatesa na kuwasulubu. Wakateseka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka miaka 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli muda wote huo walikuwa hawajapata akili, wapo kwenye mateso lakini hawajajua wafanye nini, na Mungu akatulia tu ili kwamba Israeli wapate akili wenyewe. Mungu akanyamaza kimya, wakaendelea kuteswa wao na watoto wao. Mstari wa 9, akili ikawasogea. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, akawainulia Israeli mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana Israeli walipokuwa katika yale mateso, chini ya ule utumwa, chini ya ile shida waliokuwa wanapitia, walikuwa kazi yao ni kulia tu, kazi yao ni kunungunika, kazi yao ni kuzungumza tu vibaya, na Mungu naye akaendelea kuacha. Miaka inazidi kwenda, mateso yako pale pale, ni mpaka walipoamua kumlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mpaka walipoamua kumtafuta Mungu, wakasema tumekaa kwenye haya mateso muda mrefu, tumekosa suluhu, Mungu ni kama amenyamaza kimya, ni kama hatuoni tunavolia, ni kama hatuoni tunavonungunika, ni kama hatuoni tunavoteseka,
ni mpaka walipoamua kumlingana Bwana. Maana yake walijipanga wenyewe, wakasema, wakatengeneza kampeni ya kumtafuta Mungu. Mungu alipoona ile kampeni ya Israeli, Mungu hakunyamaza kimya, akawainulia mwokozi, akasimama badala yao, akawatoa kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia moja wapo ya mwamini au mtu wa Mungu kumwona Mungu kwenye maisha yake. Ukitaka umwone Mungu kwenye maisha yako, ukitaka utoke kwenye hilo jaribu unalopitia, kwenye hivyo vifungo unavyopitia, ni mpaka uamue kumlingana Bwana. Kulia peke yake haitoshi. Kunungunika haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kueleza watu shida yako haitoshi. Wale watu hawana majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kuwakimbilia watumishi wa Mungu, leo umekwenda kwa huyu, leo umekwenda kwa huyu, hakusaidii. Haleluya. Haleluya. Leo ni kwa nini watu wanakimbia kimbia? Wakisikia kuna nabii anatokea huku, anatangaza, anasema, "Njoni wenye shida mbalimbali." Wanakimbia, wanakwenda. Ni leo watu wamekuwa ni watu wa kutanga tanga, ni watu wa kwenda huku, wanakimbizwa na upepo. Kwa nini? Kwa sababu hawajaijua siri. Oh, haleluya. Haleluya. Walioijua siri wote, ya kwamba siri ni moja tu, ni kumtafuta Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya kuwekewa mikono peke yake, watu mwingine anahisi kwa maombi hayo anaweza akavuka. Maombi ya kutabiriwa na watumishi wa Mungu na manabii, anahisi kwa hayo tu anaweza akatoboa. Kutembea na vichupa vya mafuta na chupa za maji kwenye mikoba yetu, mtu anafikiri kwa kufanya hivyo tu anaweza akamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mpaka mtu mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe binafsi, mpaka uamue useme, nataka kumlingana Bwana, nataka kumtafuta Mungu kwa habari ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Danieli 10 mstari 11. Danieli 10 mstari wa 11. Danieli 10 mstari wa 11. Akaniambia, "Ee Danieli, mtu mbaya sana, yafahamu maneno nikuambiayo." Akaniambia, "Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno ni kwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa." Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, "Usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya maneno yako." Shapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsoma mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Alimjua Mungu vizuri. Alipokuwa ana maswali magumu yanayosumbua moyo wake, Danieli hakutafuta suluhu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akajitia nia kumtafuta Bwana. Amejitia nia kumtafuta Bwana. Haleluya.
Enda kumina tatu pale. Enda, enda, sama, sama kumina mbili. Mstari wa kumina mbili. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inazungumza kwamba Danieli alipojitia nia kumtafuta Bwana, Biblia inasema tangu siku ile alivyotia nia, siku ya kwanza amesema nataka nimtafute Bwana kwa habari ya jambo fulani. Tangu siku ya kwanza ametia nia, alitumwa malaika kupeleka majibu ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuwa akileta majibu kwa Danieli kule kwenye ulimwengu kule angani, alipokuwa anakuja, huyo malaika akakutana upinzani, akazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa anapeleka majibu kwa Danieli kwa kile ambacho anakihitaji, Mungu amemtuma, ninamuona Danieli ameamua kuniandama, ameamua kunilingana, nimemuona, nenda peleka majibu. Pale mtu wa Mungu anapodhamiria, anapoamua sasa nataka nimtafute Bwana, siku ile ya kwanza Mungu anaangalia ile nia ya moyo wako. Siku ya kwanza Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaitazama nia ya mtu anayemtafuta kuliko chochote. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawapenda watu wamtafutao kwa bidii. Haleluya. Mungu akaiona bidii ya Danieli tangu siku ya kwanza, akaagiza majibu. Haleluya. Angalia huu mstari ambao nataka tuangalie hapo. Akaniambia, Daniel, mtu upendwae sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno haya malaika anamwambia, Daniel, mtu upendwae sana. Ni mpaka alipoamua kumlingana Bwana. Ni mpaka alipoamua kumtafuta Bwana akapewa na jina. Haleluya. Haleluya. Mungu anawafurahia wale watu ambao wanautamani, watu wenye shauku, watu wenye hamu na Mungu. Mungu anawatamani sana watu hao. Anamwambia, Daniel, mtu upendwae sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alikuwa binadamu kama sisi, alikuwa ameokoka kama sisi, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini kwa nini Mungu anasema, Danieli mtu upendwae sana? Kwa sababu Mungu aliona shauku, aliona hamu, aliona njaa kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kubadili historia ya maisha yako, haleluya. Kuna watu tunatembea na historia zetu, tumeokoka lakini tuna historia, tumetembea na shida za muda mrefu, tunasema babu yangu alikuwa na shida kama ya kwangu, baba yangu hakuwahi kuoa, kaka yangu hakuwahi kuishi na ndoa. Tumetembea na historia hizo, na hizo historia tunaishi nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwetu
mtu hakuna aliyewahi kujenga, hata baba yangu alikufa kwa nyumba ya kupanga. Tunatembea na hizo historia. Ukoo wetu ni watu walevi, sisi ni walevi, kwetu ni asili yetu ni ulevi. Tumetembea na hiyo historia ya kwa baba yangu alikufa na ugonjwa huu, ndugu yangu akafa na ugonjwa huu. Tunatembea na historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana leo, haleluya, na kutangazia habari njema ya kwamba yupo Yesu anayebadilisha historia za watu. Haleluya, haleluya. Haijalishi familia yangu watu walikuwa masikini, mimi peke yangu naweza nikainuka nikabadilisha historia ya familia yangu nikaitwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kule kwetu watu wanapewa talaka tu, kila leo leo ni talaka, naweza nikasimama peke yangu nikamlingana Bwana nikabadilisha historia ya familia yetu nikabadilisha historia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amemba mwimbaji manoti kwa upako sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza alipowimba ule wimbo ni kama sikusikia vizuri, lakini leo ameimba mafuta ya Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, nikasema huu wimbo ni kama mpya, lakini sio mpya kwa sababu umepakwa mafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alitoka mbinguni, haleluya, aliacha enzi mbinguni, haleluya, aliacha heshima mbinguni, haleluya, akaacha utukufu mbinguni. Walikaba malaika wakiamka asubuhi wanapiga makofi kwa ajili yake, wanaanguka, wanainuka, wanasujudu. Akaiacha hiyo heshima, akaja duniani ili abadilishe historia yangu, ili abadilishe historia yako. Aliacha kiti cha enzi na utukufu mbinguni, akaacha uzuri wa mbinguni, akazaliwa akaja kuishi kwenye shida hapa, kwenye jua kali hapa, kwenye magonjwa hapa, kwenye malaria hapa, kwenye UTI hapa, kwenye vita hapa, ili abadilishe historia yako. Haleluya, haleluya. Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo ya kwamba yeye anaweza kubadilisha historia za watu. Haleluya, anaweza kubadilisha chimbuko la mtu, anaweza kubadilisha jina la mtu. Ndio nakueleza habari zake. Ukiamua kumtafuta, ukiamua kumlingana, anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maisha ya unyonge unayoishi sio haki yako. Hayo maisha ya kukataliwa unayoishi sio maisha yako. Hayo maisha ya umasikini unaishi sio haki yako. Haki yako ni kuinuliwa, haleluya. Haki yako ni kuinuka, haleluya. Haki yako ni kuwa juu. Haki yako ni kuwa na furaha. Ujamaa tu. Haujamaa. Haujamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukizijua siri za Mungu, ukamjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukajua kutumia haki zako vizuri, ukaliangalia neno linasema nini kwa habari ya maisha yako, ukayaishi, ukasema haya maneno yamezungumzwa kwa ajili yangu, ukasema mimi haijalishi sina sifa, haijalishi sijasoma, haleluya, haijalishi sina jina kubwa, haijalishi sina sura nzuri, haijalishi sina pesa, lakini Yesu anaweza akabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi, Biblia inazungumza habari zake ya kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa hana sifa. Biblia haijasema kama Daudi alikwenda kusoma shule zozote, haijaelezea vyuo alivyosoma Daudi, haijasema. Bwana Yesu sio sana.
haijazungumzia kwamba Daudi alikuwa na miliki utajiri kama anavyozungumza kina Ayubu na kina Ibrahimu, kwamba walikuwa wana ng'ombe, wana mbuzi, wana nini. Lakini Daudi, Biblia haijazungumza utajiri wake wowote. Haijazungumzia PhD za Daudi, haleluya. Haijazungumzia vyeti vya Daudi, haleluya. Haijazungumza chochote, historia yoyote nzuri ya Daudi, zaidi tu inazungumza kwamba alikuwa ni mchunga kondoo wa baba yake. Alikuwa ni mchunga kondoo, tena kondoo sio za kwake, ni kondoo za baba yake. Haleluya. Alikuwa anafanya hiyo kazi tu. Na hata Sauli alipokuwa anatafuta wanajeshi kwa ajili ya kwenda kupigana na majeshi ya Wafilisti, Daudi hakuwa na sifa. Bila shaka kulikuwa kuna interview kwamba vijana wote wenye sifa, wao wana urefu fulani, wao wana sifa fulani, Daudi hakuwa nayo. Lakini hizo sifa walikuwa nazo kaka zake akina Eliabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata alipokwenda kwa ndugu zake kule vitani, baba yake amemtuma aende kule vitani, Daudi amekwenda kwa ajili ya kazi ya kupelekea chakula. Anafika kule vitani, anamkuta Goliati yuko anayatukana matuma, anatukana taifa la Israeli, yuko anatoa kashfa mbaya mbele ya taifa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akatokea pale. Daudi amejaa nguvu za Mungu ndani yake, amefulika. Aliposikia yale matusi, akaanza kuhoji na kuuliza, mafuta yamejaa ndani yake. Daudi amemlingana Bwana, anamjua Mungu vilivyo. Haleluya. Mtu anayejua Mungu ni jasiri. Mtu anayemlingana Bwana ni jasiri. Mtu anayemtafuta Mungu ni jasiri. Kumtafuta Mungu ni kupi? Kuwa na moyo wa ibada kama hivi ulivyokuja, hiyo ni njia ya kumlingana Bwana. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kukesha, kuwa mtu wa kutoa, kuwa mtu wa kila namna ambavyo Mungu anataka, huko ni kumlingana Bwana. Haleluya, haleluya. Daudi akiwa amejaa nguvu za Mungu, anatokea katikati ya jeshi la Israeli pamoja na Wafilisti. Amejaa, hafanyi mazoezi yoyote, kazi yake ni kuchunga kondoo. Anatokea pale mbele, anawaambia, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyemlingana Mungu, mtu wa maombi, mtu wa kufunga, mtu wa ibada, akiona changamoto haangalii mfuko wake unasemaje. Akiona changamoto hatafuti vyeti vinasemaje. Akiona changamoto haangalii hali ya uchumi. Akiangalia changamoto haangalii jinsia yake. Anasema, kwa changamoto hii nitatokea kama mtumishi wa Bwana ambaye nimepakwa mafuta, nimejaa nguvu za Mungu, wala hii changamoto haina nguvu mbele yangu. Wala ogopi, wala ogopi. Kwa nini leo walokole wanaogopa? Jaribu kidogo anarudi nyumba, anaacha ibada kwa jaribu kidogo tu. Kukosa tu mboga anaacha ibada. Shida kidogo kwenye ndoa anaacha ibada. Ni kwa sababu ndani yake hakuna zile nguvu za kumlingana Bwana. Haleluya. Nazungumza na mwanamke mmoja aliyeko mahali hapa, hata kama ndoa ina vita namna gani, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtafuta Bwana, utatembea kwa ushindi. Watu wakikuangalia wanajiuliza, mbona anaumwa huyu, mbona anauguza huyu, mbona uchumi umeharibika, lakini mbona ni jasiri kama simba, mbona ni jasiri, mbona haogopi? Utasimama mbele ya mataifa, mbele ya wakuu, utaambia ni mimi. Sio unayezungumza, ila ni nguvu zako ndani yako. Ukisimama mbele, kila mmoja anamuona Bwana. Sema amen. Mashujaa wako wapi leo? Mashujaa kama Daudi ambaye akuangalia ndugu zake yako mazoezini kule kwa Sauli,
wanapiga push up asubuhi na mchana ili wapigane na Goliath. Lakini Daudi kutwa nzima anyeshwa na mvua msituni, anatokea anawaambia watu, naomba mniambie jambo moja, iwapo atokea mtu atampiga huyu mshenzi leo, ni kitu gani atapewa? Haleluya! Wakimwangalia wanamwona ni kijana mdogo tu. Biblia inasema tena ni mzuri wa sura, ni mwekundu, ni handsome, mtoto laini tu, hana sipaki wala hajajazia misuli, lakini ana misuli ya rohoni, ana misuli ya ndani. Haleluya! Ni heri ukakosa pesa. Ni heri nikakosa pesa nikawa sina pesa. Ni bora viroba vya unga vikawa vina unga. Ni heri mafuta ya kupikia yawe hamna ndani. Ni heri niwe sina pesa, lakini ndani yangu nguvu za Mungu zimejaa. Oh, haleluya! Wala njaa itanisumbua. Ndugu zake wakapata taarifa ni kwamba ndugu yenu kale kadogo kenu kamwisho kale, sijui mnakaita kanani, kamekuja kamebeba kikapu, kalikuwa kanatafuta kwa wapi chakula, lakini kamefika kakamwona Goliath ametokea, anatukana taifa la Israeli. Kapo kanatangaza, kanasema anaweza kumpiga. Bila shaka nyakati hizo simu zilikuwa hamna, lakini simu zilikuwepo. Wangempigia mzee Yese, mzee Yese angepanda punda akaenda kule kumbeba kwa vibao na mateke na ngumi rudi nyumbani. Ndugu zake wakamfuata wakamwambia, acha ujinga, wale kondoo wachache. Haleluya! Wale kondoo wachache kule msituni mwaachia nani? Akasema wale kondoo wana faida kama taifa hili kubwa la Bwana. Kondoo wa Bwana nimewaacha wachache kule, nimewaacha, nimekuja kwa ajili ya kondoo wa Bwana. Wakamwambia tulia. Wakasema siku zina kiburi, ukiwa na nguvu ndani yako watakuona ni kama una kiburi, watu hawakuelewi, kwa sababu sio wewe. Aliyoko ndani yako ni mkuu. Haleluya! Aliyoko ndani yako ni mfalme. Mfalme akiwa ndani ya mtu, yule mtu anaonekana ni mfalme. Aje kwambia unaonekana kama una jeuri sana ukiwa umeokoka. Wakamwambia kama unaonekana una jeuri, hawajatua aliyeko ndani yetu. Haleluya! Aliyeko ndani yetu ana jeuri. Haleluya! Kwa sababu anaweza, kwa sababu ana nguvu. Wakamchukua Daudi wakamtoa, taarifa zikamfikia Sauli mahali alipo kula ikulu. Sauli akasikia, Sauli amechoka. Haleluya! Daudi ameleta majibu kwenye taifa. Mwanamke anejua kumlingana Bwana ana majibu ya watoto wake. Haleluya! Daudi ana majibu ya taifa la Israeli. Mwanamke ukimlingana Bwana unaweza kuwa na majibu ya familia yako. Hauna majibu kwa sababu haujaamua kumlingana Bwana. Yuko mwanaume mmoja hapa hana majibu ya familia yake, ni kwa sababu hajaamua kumwandama Bwana. Ukiamua kumtafuta Bwana, majibu yapo. Haleluya! Haleluya! Israeli wamechoka. Sauli amejificha. Mfalme amepata aibu, amedhalilika, amedhalilishwa. Mungu wa Israeli hana thamani tena, hana thamani tena. Mungu wetu amekosa thamani kwenye jamii zetu, kwa sababu tuliombeba tumeshindwa kumtafuta Bwana. Matokeo yake Mungu wetu anatukanwa, anaonekana ana nguvu kwa sababu tumeshindwa kutafuta uso wa Bwana. Mchana wa leo kila mmoja amke kwenye usingizi wake. Haleluya! Kila mmoja amke, amke, tumheshimishe Bwana. Wanapotukana, wanatukana mabinti zetu kwamba umekalia kanisani tu, wenzio wanaolewa, wewe hauolewi. Manake Mungu wako anatukanwa, lazima ukatae. Haleluya! Lazima
lazima ukatae. Useme kukaa bila kuolewa sio haki yangu. Haki yangu ni kuwa na ndoa na kuishi kwa furaha na mume wangu. Ni wewe mwenyewe uchamue. Alipotokea mbele ya Sauli, Sauli akampa historia, akaanza kumpa historia ya Goliati. Anamwambia usimwone hivi huyo Goliati, amepigana majeshi mengi sana. Akaanza kumtajia majeshi aliyopigana nayo, akaanza kumorodheshea wakuna wapiganaji wakubwa duniani ya kwamba alipigana nao, wote walianguka, wafanya mazoezi wakubwa wa kimataifa. Sauli akaanza kumsimulia. Haleluya! Haleluya! Hata wewe, yawezekana kuna watu wamesimama mbele yako, wanakuvunja moyo, wanakuambia kuna hiki hautaweza. Kuna hiki hautaweza. Haujasoma wewe. Hii flame huwezi kuchukua. Hauwezi ukafanya biashara Kariakoo. Kariakoo wanafanya watu wenye mitaji mikubwa. Ndivyo ilivyotokea kwa Daudi. Daudi akamwambia, subiri nikwambie, nikupe shuhuda. Haleluya, ngoja nikupe shuhuda. Akamwambia, Goliati si zaidi ya simba. Simba mnyama mkubwa mwenye nguvu za ajabu alinivamia nikiwa peke yangu na kondoo baba yangu. Alipotokea nilimchana chana vipande nikatupa kule. Alitokea dubu nyama kali ikiwa peke yangu, nilimkamata nikamlalua. Huyu Goliati sio zaidi ya simba. Haleluya, sio zaidi ya simba. Haleluya, hiyo biashara yako sio zaidi ya Mungu. Haleluya, hiyo ndoa sio zaidi ya Mungu. Haleluya, huo uchumi wako sio zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia ulingoni, bila shaka kuna Israeli wengine walijihami. Hata alipotokea kwa Goliati, Goliati alimtukana, akamwambia, wewe unanijia mimi kwa vidubwasha tu hivyo, kwa hivyo vitu vidogo vidogo? Oh, haleluya. Daudi anamwambia, wewe unanijia na fumo, mikuki, mapanga, unapigana na upepo ndugu yangu. Mimi sipigana na mtu kama wewe. Ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Hawezi kukatamka Bwana wa majeshi peke yake kama haujajua kulinoa lile jina la Bwana wa majeshi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita ilianza, Goliati aliangushwa. Haleluya. Ngoja nimalizie na andiko la mwisho. Tunamaliza. Na baada ya kumaliza mchana leo, tunakwenda kumomba Bwana. Najua una hatua unayo. Kuja ibadani leo, umeamua kumlingana Bwana. Wacha shughuli zako. Ni mojawapo ya kumtafuta Bwana. Umekuja mchana wa leo mahali hapa, hautaondoka ulivyo. Soma Habari hizi Nyakati wa Kwanza. Sura ya 4. Maliza. Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kwelikweli na kunizidisha uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu, naye usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunasoma habari za mtu mmoja hapa
anaitwa Yabesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya jina Yabesi, tafsiri yake ni huzuni. Biblia inasema mama yake alimpa jina la Yabesi kwa sababu alikuwa alizaliwa, tusome vizuri. Anasema mamae akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu na alimzaa kwa huzuni. Mama yake alipomzaa Yabesi, mama yake ni kwamba Yabesi hakuwa na historia nzuri tangu alipokuwa tumboni kwa mama yake. Hatujui, Biblia haijasema mambo aliyopitia mama Yabesi, Biblia haijasema. Lakini kwa tafsiri ya jina hili inaonyesha ya kwamba Yabesi alizaliwa kwenye mazingira magumu. Mama yake akasema huyu mtoto sitampa jina la baraka, sitamwita jina zuri na God bless, nitamwita Yabesi. Maana yake nalimzaa katika huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza maombi ya Yabesi, sikiliza mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Kwa nini Biblia imeandika Mungu wa Israeli? Inamaanisha kuna miungu wengi. Haleluya. Kulikuwa na miungu wengi. Hata leo kuna miungu wengi. Lakini Yabesi, Biblia inasema akaamua kumlingana Mungu wa Israeli, ambaye ni Mungu wetu pia sisi. Sikiliza. Akisema, sikiliza maombi ya mtu huyu. Lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Alikuwa hajabarikiwa Yabesi. Alikuwa anaishi maisha ya tafsiri ya jina lake. Alikuwa ni mtu wa huzuni. Akasema lau ungenibarikia kweli kweli. Alikuwa na mapito kama wewe unakopitia sasa hivi. Alikuwa na huzuni kama wewe. Yabesi anasema lau ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia honzi yangu. Nilikuwa natafuta tafsiri ya honzi. Honzi maana yake ni mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni umiliki. Ni mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ukanibariki kweli kweli, ukanizidishia honzi yangu. Maana yake ukapanua mipaka yangu. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzoni Biblia imesema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Haleluya. Alipotazama historia yake, alipoyaangalia maisha yake, alipoyaona yale maisha yake, akaona na mipaka. Kuna mahali haendi. Kila akijaribu kwenda kuna kitu kinazuia. Haleluya. Akitaka kuinuka kuna vitu vinamkanyaga, narudi chini. Yabesi akasema haiwezekani. Oh, haleluya. Akasema nataka nimtafute Bwana. Tunapomtafuta Mungu wa Israeli,
historia zetu nazitupa kule. Haleluya, haleluya. Tunachukua historia zetu tunaziweka pembeni kama Yabesi. Yabesi ya kuangalia jina lake ya kwamba anaitwa huzuni, akasema nitamwandama Bwana wa Israeli. Sisi tunamwandama nani? Kuna mtu anaandama mafuta tu. Kazi yake ni kuandama mafuta tu. Kazi yake ni kuandama keki tu. Unapoteza muda. Haleluya. Na kutangazia mchana wa leo, mwandame Mungu wa Israeli. Haleluya. Mungu wa Israeli ana majibu yako. Haleluya. Ana majibu. Mafuta. Hayana na mume wako. Haleluya. Maji. Hayana mume, hayana. Maji hayana uponyaji. Umedanganywa. Mlingane Mungu. Alibadilisha maisha ya Yabesi. Mama yake alikuwa masikini. Hata alipokuwa kimzaa Yabesi, akampa na jina Yabesi, akaishi kwenye maisha hayo. Akamwambia Mungu, lau ungenibarikia kweli kweli. Oh, haleluya. Nampenda Mungu wa Israeli. Sijui wewe. Mimi nampenda. Mimi nampenda. Nimeamua kumfuata. Nimeamua kuandama maneno yake. Nimeamua kumlingana ili kwamba nione uaminifu wake. Mbona unachelewa? Mbona unahangaika? Mbona miaka inaenda unapoteza muda? Mbona Mungu wa Israeli anatenda kazi mpaka leo? Kwa nini umejikatia tamaa? Kwa nini unataka kurudi nyuma? Kwa nini unataka kumwacha Yesu? Kwa nini? Na kutangazia mchana wa leo, achana na historia ya ukoo wenu, tupa kule. Bwana anakutengenezea historia mpya katika jina la Yesu. Bwana anakutengenezea ukurasa mpya katika jina la Yesu. Kwambia ulivukaje? Yabesi akasema, kama ukiongeza honzi yangu. Maana yake Yabesi alikuwa amezungushiwa ukuta kwamba hawezi kwenda ng'ambo, lakini akasema, Bwana wa majeshi, kama ukiniongezea honzi yangu, maana yake ukipasua hizi kuta nikaenda ng'ambo, nikaenda upande mwingine. Mungu akamjalia kama hivyo. Tutuko hapa mchana wa leo, bali njema ndizo hizi. Si mapenzi ya Mungu kuishi kwenye hiyo mipaka, wala si mpango wa Mungu. Mchana wa leo tunamwendea yule Mungu wa Yabesi, tunamwendea Mungu wa Daudi, tunamwendea Mungu wa Daniel. Anakwenda kuvunja mipaka yetu. Tunaongezeka tena. Watakapotuona watu wa jamii zetu, watu wa ukoo wetu, watu wa kabila letu. Binti yangu mmoja akaniambia, akasema, mama, sisi kwetu watu hatuwezi kununua magari. Na mimi nilishawahi kununua gari nikajikuta nimeliuza tu. Kwa sababu gani? Ile roho inatofuatilia. Oh, mchana wa leo, haleluya, tunamtangazia shetani ya kwamba ni mwisho. Achilie magari yetu kwa jina la Yesu. Achilie majumba yetu kwa jina la Yesu. Achilie matumbo yetu kwa jina la Yesu. Achilie fedha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jenga ghorofa, wana nyumba chumba na sebule, alafu hazijamaliziwa. Matofali yalishakuwa meusi, madirisha na milango hakuna. Imekuacha wewe, umejonga ghorofa. Utawaambia nimemlingana Bwana. Haleluya. Amepanua mipaka yangu, amepanua mipaka yangu.
amepanua mipaka yangu. Bwana ameniongeza, Bwana ameniongeza, Bwana ameniongeza, Bwana ameniinua. Mungu mmoja akashuhudia siku moja hapa, akasema Yesu amechukua hati yangu ya mashitaka. Hati yangu ya mashitaka ilikuwa ni kubwa, nimeshitakiwa mambo mengi ya kwamba siwezi kufunga hapa. Bwana ameichukua, ameichana. Bwana amechana, Bwana amechana, Bwana amechana. Mchana wa leo Bwana anachana, Bwana anafuta, Bwana anakuhamisha. Mchana wa leo Bwana anakuinua, Bwana anakubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Wanaubiri mafuta, wanaubiri vitu, hawana ujasiri, kwa sababu hivi wanavyohubiri havina uhai. Lakini sisi ambao tunamhubiri Bwana wa vita, ambaye anatenda majibu yake anajibu kwa moto, tuna ujasiri wa kusema kwa sababu tuna uhakika naye. Alikuwa na maono ya mafuta. Ukapata ujasiri wa kuluka luka kama hivi, kuna ya pembe ya debe mafuta. Ungetoa mafuta hayo, huo upako ungetoa wapi? Lakini kwa sababu ninamhubiri Bwana wa majeshi, ambaye alikuja duniani, mauti haikumweza, mauti haikumweza, mauti ilimshikilia, lakini ilishindwa. Nahubiri habari zake, nahubiri habari zake. Walipomzika, walizika, wakasema tumemzika hao wenye magonjwa. Walimzika, akaenda kaburini na umasikini wetu, akaenda nao siku tatu, na kudharauliwa kwetu, akaenda nako kaburini. Tukabaki nje tunahangaika na magonjwa, bado hajafufuka, bado tunahangaika na umasikini, tunadhalauliwa kwa sababu hajafufuka. Alipofufuka akatoka kaburini, alipotoka akatoka na utajiri wetu, akatoka na uzima wetu, akatoka na majumba yetu, akatoka na fedha zetu. Oh, akatoka na watoto ndio zako matumbo yetu. Alipotoka kaburini akaja na utajiri wetu nje. Oh, alikuwa na mzigo mkubwa kaburini, ule mzigo kaburi alikuweza kustahimili, alikuweza, alikuweza kustahimili, alikuweza, likapasuka, mwanaume akatoka. Oh, shangilia Yesu. Ziendelee kupata shida ndani, zitoke zote. Lakini Yusufu, ipo siku atasimama hapa, atamhubiri Kristo. Yusufu, Yusufu, ipo siku ataeleza habari njema za Yesu. Anatulia. Haleluya. Anatulia.
nakaa viongozi wa ibada wanaitwa, wanakuja wana praise, praise and worship, wanasimama hapa wakianza kuabudu. Unamwona Yusufu anapata shida, unamwona Yusufu na uweza wa Roho Mtakatifu na fungu.